majina naitwa Mary Charles. Ni mtoto wa nne katika familia ya Mr. and Mrs. Charles Kihede. Napenda kuchukua fursa hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya rehema na fadhili zake kunifikisha katika siku hii maalum kwa ajili yangu. Jina la Bwana litukuzwe. Lakini pia napenda kuchukua fursa hii nzuri kuwashukuru wazazi wangu wa pekee Mr. and Mrs. Charles Kihede kwa sababu ya malezi yao, kwa sababu ya ushirikiano wao katika maisha yangu. Mungu awabariki sana. Lakini pia napenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru ndugu, jamaa na marafiki kwa ushirikiano wao walioonyesha kuanzia mwanzo wa maandalizi ya sherehe hii mpaka kufikia hapa, bila kuwasahau wanakamati wa maandalizi ya sherehe yao. Lakini pia ninazo shukrani za pekee kwa watu maalum ambao pia wameshiriki kwa kiasi kikubwa sana katika kufanikisha sherehe hii. Kwanza kabisa namshukuru Mr. and Mrs. Edwin Mkwama kwa sababu ya mchango wao katika kufanikisha sherehe hii. Mama Chani, karibu. Huyu ni mama yangu mpenzi, mama mlezi ambaye amenilea kwa kipindi kirefu, amenisaidia na amechangia kwa kiwango kikubwa sana katika kufanikisha sherehe yangu. Mama, Mungu akubariki sana. Amina. Lakini pia nimshukuru Mr. and Mrs. Adila Mzava. Mama, karibu. Huyu ni matroni wangu, ni mshauri wangu, ni mtu wa pekee sana kwangu, ni kama mama kwangu. Amenisaidia katika kufanikisha sherehe hii kwa kiwango kikubwa. Pale palipopungua, Mungu akambariki na kumzidisha maradufu. Lakini pia ninamshukuru dada yangu wa damu, dada Martha Charles Kihede, Mrs. Msela, karibu. Mungu akubariki, ninawapenda, mimi ni miongoni mwa familia yangu. Mungu awabariki sana. Kwa ufupi, mimi nimeanza shule ya msingi katika shule ya Yeriko Primary School, sekondari ni AM Shabibi Secondary School, lakini pia nina elimu ya university katika chuo cha Jordan University College. Lakini pia napenda kuchukua fursa hii kumshukuru mume wangu mtarajiwa, mpenzi, Pastor Matias Sabuda, kwa sababu yake yeye leo nafanya sherehe hii. Baada ya hapo, napenda niwakaribishe wote kushuhudia sherehe hii ya kuwapo katika familia yetu na kuingia katika familia nyingine. Sitawasahau wadogo zangu wapenzi, ndugu wangu John Charles Kihede, ndugu wangu Monica Charles Kihede. Lakini pia kipenzi changu, dada yangu, mshauri wangu, Martha Charles Kihede. Ninamshukuru sana, bila kuwasahau ndugu zangu wengine wote waliobakia. Karibuni sana.